Na mnatumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Kantona Joseph. Meya wa zamani wa Greater Manchester na kiongozi wa chama cha Labour Andy Baham amekamilisha hatua ya mwisho hii leo ya kumrithi Keir Starmer na kuwa waziri mkuu wa 7 katika kipindi cha miaka 10. Starmer atarajiwa leo kutoa hotuba fupi katika ofisi yake ya Downing Street kabla ya kwenda Birmingham kwa muarifu Mfalme Charles wa 3 kuhusu hatua yake ya kujiuzulu. Baham naye amekwenda kumuona mfalme kuunda serikali ambapo ndipo rasmi anatambulika kama waziri mkuu. Andy Baham arejea bungeni mwezi Juni baada ya kushinda uchaguzi maalum na kuapishwa kama mbunge Julai 12, saa chache baada ya Starmer aliyepoteza umaarufu kutangaza kujiuzulu na kuhitimisha muda wake wa miaka 2 madarakani. Na wakati huo taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa, msikilizaji, ni kwamba Keir Starmer amejiuzulu rasmi wadhifa wa waziri mkuu wa Uingereza baada ya kukutana na Mfalme Charles wa 3 katika ikulu ya Buckingham. Picha zilizotolewa zimemuonyesha Starmer na Mfalme Charles wakipeana mikono ndani ya chumba cha chakula cha Wachina katika ikulu hiyo, ambako Starmer aliwasilisha rasmi barua yake ya kujiuzulu. Taarifa hiyo pia imeongeza kuwa mkewe Starmer alipokelewa na mfalme wakati wa mkutano huo. Kujiuzulu kwa Starmer kuna maanisha sasa kuna mawaziri wakuu 9 wa zamani wa Uingereza walio hai, idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa katika historia ya taifa hilo. Mawaziri hao wakuu wa zamani ni John Major, Tony Blair, Gordon Brown, David Cameron, Theresa May, Boris Johnson, Liz Truss, Rishi Sunak na Keir Starmer. Wote wanatarajiwa kuhudhuria kwa pamoja maadhimisho ya Remembrance Sunday yatakayofanyika katika mnara wa Cenotaph, Whitehall. John Major mwenye umri wa miaka 83 ndiye mzee zaidi miongoni mwao, huku Rishi Sunak akiwa mwenye umri mdogo zaidi wa miaka 46. Waziri mpya wa Uingereza Andy Baham amesema uteuzi wake ni wakati wa kutafakari na kujenga azma mpya, akiahidi kuleta mwelekeo mpya wa uongozi na kuirejesha nchi hiyo katika utulivu. Akihutubia taifa kwa mara ya kwanza kutoka Downing Street, Birmingham, amesema kizazi chake cha wanasiasa kinapaswa kuongeza kiwango cha utendaji ili kukabiliana na changamoto zinazoikabili Uingereza. Amesema wananchi wengi wanachoshwa na siasa na serikali yake italazimika kurejesha imani yao kwa vitendo. Baham ameahidi kuhamisha baadhi ya mamlaka kutoka Westminster na kuyapeleka katika maeneo mbalimbali nchini humo ili jamii zipate uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi yanayowahusu. Aidha, amesema serikali yake itajenga uchumi mpya kwa kurejesha baadhi ya huduma muhimu nchini humo chini ya usimamizi wa umma ili ziwe nafuu kwa wananchi, huku akiahidi kufufua sekta ya viwanda na kuunga mkono uzalishaji wa ndani. Waziri huyo mkuu mpya amesema baadaye mwaka huu atawasilisha mpango wa maendeleo ya miaka 10 utakaoeleza dira ya Uingereza kwa muongo ujao. Ameongeza kuwa kuanzia kesho serikali yake itaanza kutangaza hatua za kupunguza makali ya gharama ya maisha pamoja na kueleza jinsi hatua hizo zitakavyofadhiliwa. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.
Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema kuwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine nchini Urusi ni jibu kwa mashambulio dhidi ya miundombinu ya nchi yake, akiongeza kuwa kutakuwa na mengine zaidi. Mfululizo wa mashambulio ya ndege zisizo na rubani za Ukraine ulio wafanyakazi 7 wa ghala na kujeruhi wengine kadhaa, huku mashambulio mengine yakisababisha moto katika ghala la kuhifadhia mafuta katika eneo pana la mji mkuu. Siku mashambulizi yetu ya masafa marefu yalileta matokeo makubwa. Tunaendelea kukabiliana na vita vya Urusi pamoja na mashambulizi yake dhidi ya miundombinu ya Ukraine kwa njia ya haki na uwiano. Leo shabaha zililengwa karibu na Moscow pamoja na katika eneo la Tambov. Hizi zilikuwa vituo vya usafirishaji na ugavi vya Urusi, vikiwemo maghala yanayotoa vifaa kwa ajili ya vita. Hii ilikuwa operesheni muhimu. Kutakuwa na nyingine zaidi. Tutakuwa na uwezo zaidi wa kufanya mashambulizi ya masafa ya kati. Sauti yake Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Maafisa wa Iran wamesema mtu mmoja amethibitishwa kufariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia mashambulio ya Marekani yaliyofanyika Jumatatu. Idara ya usimamizi wa dharura katika jimbo la Azerbaijan Mashariki imesema mtu mmoja ameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya mashambulio ya Marekani kaskazini magharibi mwa taifa la Iran. Kwa mjibu wa idara hiyo, shambulio lililolenga eneo la kijeshi kusini magharibi mwa mji wa Tabriz lilitokea majira ya saa 8 na dakika 35 ama saa 2 dakika 35 usiku kwa mkia Jumatatu. Wakati huo mkurugenzi mkuu wa idara ya usimamizi wa majanga katika jimbo la Azerbaijan Magharibi, Hamid Safri, amesema eneo karibu na wilaya ya Silwana mjini Urmia lilengwa na kombora Jumatatu asubuhi. Vyombo vya habari vya Iran vimemnukuu Safri akisema watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio hilo la mwendo wa saa 8 dakika 35 usiku wa kuamkia leo. Kwa upande mwingine, gavana wa jimbo la Bashar Muhammad Mozafari amesema mji wa Boshar umeshambuliwa mara 2 katika saa za hivi karibuni. Hata hivyo, amesema sasa hakuna vifo wala majeruhi yaliyoripotiwa kutokana na mashambulio hayo. Mashambulio hayo yaliyofanyika saa chache baada ya kamandi kuu ya jeshi la Marekani kutangaza kukamilika kwa awamu ya 9 ya operesheni zake dhidi ya Iran. Rais wa Marekani Donald Trump ameyasifu mafanikio ya kombe la dunia la mwaka 2026 baada ya kuhudhuria fainali ya mashindano hayo hapo jana. Trump amesema kwake yeye mshindi halisi wa mashindano hayo makubwa ya soka huenda akawa Marekani kutokana na jinsi walivyoandaa na ufanisi mkubwa katika michuano hiyo. Takribani mashabiki 80,663 walihudhuria mechi ya fainali kati ya Uhispania na Argentina katika uwanja wa New York, New Jersey. Ikadiriwa kuwa watu bilioni 1.5 duniani walifuatilia mechi hiyo. Tukio hili limeonyesha nchi yetu katika taswira mpya na ya kipekee, na nafurahi kwamba nyote mlifurahia. Niliona kuwa tukio la FIFA lilikuwa la ajabu na la kipekee. Hakujawahi kuwa na tukio kama hilo, labda tukilinganisha na matukio mengine yoyote. Achilia mbali soka au mpira wa miguu, vyovyote vile unavyotaka kuliita, lakini kwangu lilikuwa tukio la ajabu. Lilikuwa kubwa mara 4 zaidi ya mashindano yoyote ya FIFA yaliyowahi kufanyika hapo awali, na kwa kweli hivyo tunajivunia nchi yetu. Tunajivunia sana kazi iliyofanywa na kila mtu. Tunawapongeza rais wa FIFA Gianni Infantino na wafanyikazi wake wote kwa kazi hiyo nzuri na ya kipekee waliyofanya. Tukio hili limeonyesha nchi yetu katika taswira mpya na ya kipekee, na nafurahi kwamba nyote mlifurahia. Sauti yake Rais wa Marekani Donald Trump. Tukiingali katika taarifa hiyo ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumapili Julai 19 amesema awamu ya 9 ya mashambulio dhidi ya nchi yake dhidi ya Iran yalikuwa jibu la wanajeshi wa Marekani waliouawa nchini Jordan na Iraq.
Mwanajeshi wa Marekani aliuawa Jumamosi Julai 18 kaskazini mwa Iraq baada ya kushambuliwa na kilipuzi kutoka kwa ndege isiyokuwa na rubani ya Iran. Wanajeshi wengine wawili wa Marekani waliuawa hivi karibuni nchini Jordan. Ndiyo, tunahisi vibaya sana, lakini hao wazalendo walipigana kule nje kuhakikisha kwamba Iran haiwezi kawa na silaha za nyuklia. Iran imeharibiwa vibaya sana. Wamepoteza sehemu yao kubwa ya kijeshi. Ni sehemu chache tu imesalia. Bado wana baadhi ya makombora na droni. Bado wana uwezo wa kujenga silaha japokuwa sio mkubwa sana. Tunadhibiti mlango wa bahari wa Hormuz. Hakuna kitu wanachokidhibiti na tunaona nini kitafanyika. Lakini usiku wa leo tuliwapiga kwa nguvu kubwa sana kama njia moja ya kutoa heshima kwa wanajeshi wetu watatu wazalendo sana. Sauti yake Rais wa Marekani Donald Trump. Wakati wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema shambulio mapya ya nchi yake dhidi ya Iran yanalenga kudhoofisha uwezo wa Tehran kushambulia meli katika mlango bahari wa Hormuz. Iran kwa upande wake imeendelea kushambulia miundombinu ya Marekani katika mataifa ya Ghuba. Eneo la bahari la Hormuz linatakiwa kuwa wazi, bila malipo, bila mashambulio na vitu vyote wanavyofanya dhidi ya meli. Hawezi kuwa na mkataba wa maelewano na wanakiuka masharti yake. Nitakachosema ni kuwa Marekani inasalia tayari kwa suluhu la kidiplomasia. Tumejaribu mara kadhaa na tunaendelea kujaribu. Mlango huo ukifunguliwa, tutafurahi kuona ukifunguliwa. Lakini wanaendelea kutuma viashiria kwamba wanataka mazungumzo, lakini sisi tunajibu tabia yao ya mashambulio ya makombora na droni dhidi ya meli. Misri na Eritrea zimesisitiza kuwa usalama na utawala wa bahari ya Shamu ni jukumu la nchi zinazopakana na bahari hiyo pekee. Mataifa hayo pia yamesema kuwa jaribio lolote la nchi zisizo na mwambao wa bahari ya Shamu kutaka kuidhibiti isivyo halali ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Kwa mjibu wa gazeti la Misri la El Amran, msimamo huo wa pamoja uliotangazwa baada ya mazungumzo kati ya waziri wa mambo ya nje wa Misri Badri Abdelati na mwenzake wa Eritrea Osman Saleh. Katika mazungumzo hayo, pande hizo mbili zililaani juhudi zote za mataifa yasiyopakana na bahari ya Shamu za kujihusisha au kujipa nafasi na kusimamia usalama wa eneo hilo. Mawaziri hao pia walijadili namna ya kuimarisha ushirikiano wa kimkakati kati ya nchi zao na kuratibu msimamo kuhusu masuala ya kikanda na kimataifa yenye maslahi ya pamoja. Waziri Abdelati amesisitiza kuwa Misri itaendelea kuipa Eritrea uungwaji mkono kamili katika juhudi zake za kulinda mamlaka ya nchi, umoja wa taifa na mipaka yake. Aidha, pande hizo zimesema ziara ya hivi karibuni ya rais wa Eritrea Isaias Afwerki nchini Misri ilikuwa mafanikio makubwa na imeweka msingi wa kuimarisha zaidi uhusiano wa kisiasa, kiuchumi na kimkakati kati ya mataifa hayo mawili. Mwezi Mei mwaka huu, Misri na Eritrea zilisaini makubaliano kuhusu usafiri wa baharini na uunganishaji wa bandari, akisisitiza tena msimamo wao kwamba masuala yanayohusu bandari ya bahari ya Shamu yanapaswa kuamuliwa na kushughulikiwa na nchi zinazopakana na bahari hiyo pekee. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Endelea kutufuatilia msikilizaji, wakati ambapo unachukua fursa hii ambayo ni nzuri ya kuweza subscribe, like and follow kwenye YouTube channel yetu, na vile vile unachukua fursa nzuri ya kufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, na wakati huo basi unatafuta Radio Fortune Africa. Wakati huo basi tunakuomba simama kituo kufikia malengo yetu ya uratibu. Tunahitaji kuweza kutanua wigo letu na kuwafikia wengi kupitia njia ya FM. Mchango wako unaweza kuwa wa faida kubwa kwetu msikilizaji, wakati ambapo inavyohitajika, ili tuweze kununua vyombo vinavyohitajika kwa sababu ya shughuli hiyo. Unaweza tuma mchango wako kupitia paybill number ni 625 account number ni 012450
85217800 au till number ni 456148 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Na katika mashindano ya kombe la dunia kwamba Hispania ilistahili kushinda fainali ya kombe la dunia baada ya ushindi mwembamba dhidi ya Argentina iliyobaki na wachezaji 10, huku bao la Ferran Torres katika muda wa nyongeza likivunja upinzani wao. Mabingwa hao wa Ulaya walitengeneza nafasi bora zaidi dhidi ya mabingwa watetezi wa dunia ambao kwa kiasi kikubwa walitegemea mbinu za kuchelewesha mchezo na kuharibu kasi ya wapinzani. Tulikuwa mbashara kwenye hatua ya kukuelekeza katika mechi hiyo ambayo tulikutangazia mbashara na tulikuchorea taswira ilivyokuwa, mambo yalivyokuwa yakiendelea katika uga. Na moja kwa moja tunakupatia sehemu ya vipande kadhaa vya mashindano haya ambayo yamekamilika ya kombe la dunia. Msikilizaji, kamba ukatikia pabovu, kamba ukatikia pabovu, kamba ukatikia pebamba, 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 pebamba. Kwa kawaida kamba ukatikia mahali ampalipo pabaya, pebamba. Kalamu ya Mungu haikosi, kalamu ya Baba huwa haikosi. Nimekuwa nikivanga ito msikizaji, huyu kijana ambaye ni Ferran Torres anapokea assist nzuri kwake kutoka kwake kijana ambaye ni Nico Williams. Msikilizaji, kamba ukatikia pabovu, kamba ukatikia pabovu, kamba ukatikia pebamba, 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 pebamba. Kwa kawaida kamba ukatikia mahali ampalipo pabaya, pebamba. Kalamu ya Mungu haikosi, kalamu ya Baba huwa haikosi. Nimekuwa nikivanga ito msikizaji, huyu kijana ambaye ni Ferran Torres anapokea assist nzuri kwake kutoka kwake kijana ambaye ni Nico Williams. Kijana huyu ambaye ni miaka 24, Nico Williams, mchezaji wa Athletic Club. Nico Williams left wing, msikizaji, anampakulia pasi nyerezi huyu kijana ambaye ni Ferran Torres, mchezaji wa Barcelona, miaka 26. Anamuuliza huyu kijana ambaye ni Martinez, wewe unachezea Aston Villa Uingereza, na kuelewa vizuri Amineno Martinez, miaka 33, nakujua vizuri. Salamu alaykum. Kijana anasema bwana, salamu alaykum. Alaykum salam. Kajigeuza cha chandu kujipalia makaa.
kajigeuza chachando kujipalia makaa. Kwa kweli ashushaye hushushwa. Kwa kweli ashukaye hushushwa. Unasikiza idhaa ya Kiswahili ya Fortune Africa, kombe la dunia. Naitwa Cantona Joseph. Ndiyo hali ambayo ilijitokeza katika uga ambapo Enzo Fernandez alitolewa kwa kadi nyekundu muda mfupi kabla ya mchezo kuingia katika muda wa nyongeza. Torres alikuwa shujaa wa Hispania alipoupokea mpira wa kichwa kutoka kwa mchezaji aliyeingia akitokea benchi Nico Williams na kumshinda mlinda mlango wa Argentina Emiliano Martinez kwa shuti kali la karibu katika dakika ya 106. Mchezo huu uligeuka kuwa pambano la nguvu na tahadhari badala ya soka ya kuvutia. Wakati huo, mbali na uwanja, fanalio ilikuwa ya kipekee kwa shamra ya uwepo wa mastaa mbalimbali wa muziki. Wanasema kwamba ameotea hapa msikilizaji, kwamba anza kuhesabu hapa. Kweli alikuwa ameotea hapa, alikuwa mingi kwenye kikapu cha wenyewe hapa pasipokuwa na idhini hapa, kuchagua pale Fernando Torres. Alikuwa mingi kwenye kikapu cha wenyewe hapa kuchagua nyanya za wenyewe pasipokuwa na idhini hapa. Asiye na mengi ana machache. Anakueleza kwamba mtu asiyekuwa na mengi basi ana machache. Anasema kwamba ameotea hapa msikilizaji. Wakati huo msikilizaji, refari wa siku ya leo Slavko Vincic kwenye uga huu wa New York New Jersey Stadium anachukua kipenga kile ambacho katika uga huu ambao umebeba mashabiki 82,566 capacity yake. Waliohudhuria siku ya leo ni 80,663. Anachukua kipenga kile na kukiweka kwenye baina ya mdomo wa chini na mdomo wa juu. Anakichukua kile kipenga msikilizaji, anakiangalia, anasema tosha kwa sasa. Kweli asiyejua utu si mtu, asiyejua maana ya ubinadamu au mwenendo ufao wa kibinadamu kwa wenzake si mtu, ni hayawani. Asiyejua uwindaji msikilizaji atambiki miungu. Asiyejua jinsi ya kuwinda atoi kafara kwa miungu. Hawezi kuwapata wanyama wa kutolea kafara. Asubirie achoki. Naona pale hivi Messi anatazama tu. Asubirie achoki, hajutii. Mtu aliyekingojea na kukisubiria kitu fulani achoki wala hajuti, kwa kuwa hatimaye anakipata. Wamesubiria kutokea mwaka 2010 waliposhinda kombe hili katika Afrika Kusini wakati wa maandalizi yale, au jana Hispania. Sasa hivi ni mabingwa wa dunia. Kijana kinda miaka 17 Lamine Yamal hapa hivi anamkumbatia pale hivi Messi, huyu ambaye ni kijana ambaye ni Eric Garcia anamkumbania Messi hapa. Vile vile naona mwalimu huyu ambaye ni Lionel pale Scaloni anamkumbatia Luis de la Fuente. Mazungumzo yanaendelea sasa. Mechi ya kombe la dunia linatamatika, basi inakuwa nafasi nzuri ya kuelekea kwenye vilabu vyao sasa. Ligi zitakuwa zinaanza baada ya mashindano haya. Ndio hali halisi, utamu wa soka, kombe la dunia ambao unasubiria miaka 4 alafu baadaye unapata fursa nzuri ya kuweza kuwakilisha taifa lako. The champions of the world are Spain. The champions of the world are Spain. Asante sana. Ndio hali ambayo ilikuwa halisi kwenye uga wa New Jersey New York Stadium, wakati ambapo tulikuwa tunakuchorea taswira
vile mambo yalivyokuwa. Msikilizaji, sasa hivi ni ruhusu nikuletee kiziba mkunga, alafu baadaye upokee kipindi cha Pango la Afrika. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.